My plea is this as I go. Our priorities, three top priorities should be Busia first, Busia second, and Kenya third. Thank you very much. Mheshimiwa Geoffrey Omuse atatukamilishia wajumbe wa Busia wenye wako. Karibu. Kanisa ya Kianglikana ambayo inaongoza misa ya leo, safari ya mwisho ya marehemu Mheshimiwa Oduya Obong, familia yake, viongozi wa tabaka mbalimbali wakiongozwa na former Prime Minister Right Honorable Raila Amolo Odinga, maseneta wote, wabunge wenzangu, Prime Minister wa Ichu, viongozi wa tabaka mbalimbali na waombolezaji kwa jumla, hamjambo? Emuri ya kuliae. Kwa majina naitwa Geoffrey Omuse. Mimi ni mbunge wa Teso South na Teso North, ni watoto wa Magoro ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mheshimiwa Oduya Obong wakati alipigwa risasi. Sina mengi ya kusema. Kwanza nataka kushukuru kila mmoja wenu ambao amekuja kusaidiana na sisi katika huu msiba. Yangu ni kwanza, tunataka kujua nani alimpiga risasi Mheshimiwa Oduya Obong. Sababu kama familia, kama jamii ya Wateso, leo tukimsindikisha, ni vizuri kama serikali ifanye sisi tujue. Ya pili, familia ya Mheshimiwa imeongea hapa. Mimi ni kiongozi moja kati ya wale viongozi ambao tuko bunge. Tumesikia yale wamesema. Kuna serikali ya kitaifa na kuna serikali ya kaunti. Kwa serikali ya kitaifa, Right Honorable Raila Odinga yuko hapa. Iko handshake na Mheshimiwa Uhuru. Kwa hiyo handshake weka Wateso pia ndani. Kwa hiyo handshake Wateso wakiwa ndani, anza na familia ya Oduya Obong, wengine wafuate baadaye. Nikimalizia mambo ya 2022, sisi kama jamii ya Wateso tutatembea na wale ambao watatukumbuka. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Basi.